uwepo wa wazee wetu, Comrade Madabida, mzee wangu huyu, mwenyekiti wetu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam. Lakini tunaye mzee Kitwana, comrade wa siku nyingi sana, mwenyekiti wetu wa kata miaka mingi. Kwa msiojua, mzee Kitwana akiwa mwenyekiti wa kata na mimi nilikuwa mwenyekiti wa kata, lakini yeye alikuwa mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya na mjumbe wa kamati yule nilikuwa mwenyekiti kijana hivi. Lakini alikuwa ananikanya kidogo, usiende hivi, usifanye hivi. Kwa hiyo mzee Kitwana ni mtu wangu kama ambavyo mzee Madabida ni wazee wangu kabisa. Nimefurahi sana kuwaona kwenye mkutano ambao mimi nimekuja kwenye kata hii ya Mbweni. Nawashukuruni sana. Ndugu zangu, inawezekana mmechelewa kweli. Maana naona wakati wenzangu wanaongea nilikuwa naona hali kama sio nzuri sana. Nimekuja saa 5, si ndio na kwa sababu umepata habari kwamba kuna msosi, basi wakati mwingine hamu ya chakula inatufanya tuchoke, si ndio? Tunatamani tukale, lakini hao jamaa wamekuja wanaongea. Lakini jamani, kilichotuleta ni haya maongezi na kwa vyote lazima tuseme, kwa sababu ndio dhamira ya ziara yetu. Ziara hii kama walivyosema wenzangu ni ziara ya kutembelea wilaya nzima ya Kinondoni. Nyie na Mabwepande mmepata bahati ya kuanza kutembelewa kwenye siku ya kwanza ya ziara yetu. Kwa hiyo inawezekana leo tunasema sana kwa sababu hatujachoka, na tulipanga makusudi tusichoke kabla hatujaanza Mbweni na Magu. Si ndio rafiki zetu? Si ndio jamani? Tungeweza kuanza jimbo la Kinondoni, kwa nani anatuzuia? Tukasema tuanze Mbweni na Magu. Sasa kwanza mtusamee kama tumechelewa kidogo, ndio mambo ya kidunia hayo. Tulifika mapema sana Mabwepande, wakatusubirisha wao. Kwa hiyo masaa mawili tulikuwa tunawasubiri watu, mpaka wao wanakuja tunaanza kuongea saa 7. Kwa hiyo mtusamee sana, haikuwa dhamira yetu, na mimi ni muumini sana wa muda. Lakini kubwa lililotuleta, wenzangu wamegusagusa kidogo, tumekuja kuwashukuru. Dhamira ya ziara hii ni kuja kuwashukuru kwa kazi kubwa mlioifanya ya kukiletea ushindi Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka jana. Tumeelekezwa na viongozi wetu wa juu kabisa tuwashukuru. Daktari Samia hawezi kupata nafasi ya kwenda kila kata, wasaidizi wake ni sisi. Anawashukuru sana Wanambweni kwa kumpigia yeye kura na kumchagua kwa kishindo. Anawashukuru sana kwa kuwachagua mbunge wa jimbo la Kawe na diwani wake ndugu yetu Abdulkadir. CCM oyee! Mama Samia anasema sina cha kuwalipa Wanambweni, nitawalipa uongozi uliotukuka. Na nyie wana CCM wa Mbweni ni mashahidi. Mnaiona tayari kazi anayofanya rais wetu, kazi wanayofanya wabunge wetu, kazi inayofanywa na diwani wetu. Nani kama CCM? Nani kama Dr. Samia? Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa la kwanza. Manake muungwana yoyote akipewa jambo ushukuru. Tusiposhukuru hapa, kesho kutwa mtakuja kutuhukumu kwamba mlikuja kutuomba, tukapita kwenye majukwaa, tukaomba kura, tumeshinda, basi hata kusema asante jamani. Kwa hiyo tumekuja kuwashukuru kwa kazi kubwa mlioifanya. Tunatambua kazi ya kutafuta ushindi wa chama hiki haiwezi kuwa kazi rahisi, ni kazi yenye mabonde na milima, lakini Mwenyezi Mungu kwa umoja wetu wana CCM wa kata ya Mbweni alitusaidia na hatimaye tukavuka bonde lile. Leo tunahesabu tuna diwani wetu mahiri kabisa, ndugu yetu Abdulkadir, na wenzake manispaa wamemchagua kuwa mwenyekiti wa kamati, kama nyie hamjui, si ndio?
si mnajua Abdul jina lake lilirudi kwenye umea si ndio? Akakosa kura tatu zingemfanya awe meya, lakini wenzake kwa kutambua uwezo wake wamemchagua mwenyekiti kwenye moja ya kamati za halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo nyie mmechagua diwani anayewawakilisha vizuri. CCM oye! CCM oye! Lakini la pili, ndugu zangu, ni haya mambo waliosema wenzangu. Ningependa nisirudie kwa nafasi kubwa, kwa sababu mmeshawasikia na mmechoka. Tumekuja kuhimiza uhai wa chama. Katibu mwenezi amesema kwa sehemu kubwa, na kwa kweli nisingependa kurudia, lakini mchukue hiyo kwamba chama chetu kinahitaji kuwa hai leo kama kilivyokuwa jana, kama kilivyokuwa juzi. Chama chetu mwakani kinatimiza miaka 50 ya kuzaliwa kwake. Lazima tutafakari miaka 50 iliyopita, wakina mzee Kitwana na mzee Madabida walihakikisha chama hiki kinashinda chaguzi zote na tuliunda serikali. Tunajipanga kwa miaka 50 ijayo, sawa sawa. Lazima tuwe na malengo ya miaka 50 ijayo, chama hiki kiendelee kuongoza serikali. Kwa hiyo wana CCM, ni jukumu letu kuhakikisha tunajipanga sawa sawa kwenye mashina yetu, kwenye matawi yetu, na kwenye kata na wilaya, mkoa na hatimaye taifa. Kikao cha halmashauri kuu ya taifa ya chama kilichokaa Dodoma mwezi uliopita, moja ya ajenda zake wanakuja kufanya reform ya muundo wa chama chetu, muundo wa chama, muundo wa utendaji na muundo wa kiuchumi. Hivyo tumeagizwa wana CCM wote, katibu kata umeshapata ile dodoso, tumeagizwa wana CCM wote tushiriki midahalo hiyo, tukatoe maoni yetu. Tunakitakaje chama chetu cha miaka 50 ijayo? Tunakitakaje chama chetu kitakachoweza kuongoza serikali kwa miaka 50 ijayo? Kwa hiyo wakati ukifika, katibu kata atawapa taarifa, tujitokeze kwenye matawi yetu, twendeni tukatoe maoni yetu, maoni yatakayokisaidia chama kujivua gamba ama kujirekebisha. Sawa sawa jamani? Inawezekana sasa hivi tunajiona tuko vizuri, lakini kumbe hatuko. Tungepata mawazo mbadala, basi tungekwenda vizuri zaidi. Kwa tumesema hili nalo tuje kulisisitiza, na haya hayafanyiki nje ya utaratibu wa vikao vya chama. Ndio maana tunahimiza tukutane kwenye maeneo yetu. Tunapoitwa na viongozi wetu tujitokeze. Chama ni ushabiki, lakini chama kinaenda mbali zaidi, kwa sababu haya ni maisha yetu. Kuna watu tunashabikia mpira huko, si ndio? Tunapata nini? Lakini leo mtu akiambiwa aende Mwanza akaishangilie Simba anakwenda, si ndio? Leo mtu akiambiwa nunua gari la milioni 200 mnunulie Pacome ananunua. Sawa sawa jamani? Sasa kwa nini hatukipendi chama chetu? Kwa nini hatukipendi chama chetu? Na tafakari, nimeambiwa hapa tuna wanachama 7,000 na kitu, si ndio? Lakini tukiita mkutano wa wanachama tunaweza kufika 3,000. Mimi na nyinyi tujiulize, tunapata 3,000? Tunaweza kufika? Nini tatizo? Lazima tutafakari, tujiulize. Inawezekana pako mahali tumekosea, ni vizuri tukarekebisha. Uhai wa chama chetu ni kitu muhimu. Tunapata shida tunaposikia wenzetu wanasema eti chama hiki kimekufa kwa sababu mikutano yetu mpaka tutumie hela kuleta watu. Chama ambacho kinaanza kwenye ngazi ya shina ni Chama cha Mapinduzi peke yake, ambapo msingi wake unaanzia kwenye shina. Viko vyama viko pale wilayani, viko vyama, utaratibu wetu wa chama chetu wa kuteua viongozi hawana. Viko vyama wanasubiri CCM tugombane, mzee Madabida atoke wamwambie njoo huku ugombea. Sio kama tunaelewana
Kwa hivyo lazima tudumishe misingi ya kuanzishwa kwa chama hiki, na misingi yake inaanza kwenye shina. Tuanzeni vikao vyetu kwenye mashina, tufanye vikao kwenye mashina, tufanye vikao kwenye matawi yetu kwa mujibu wa kalenda za chama chetu, tufanye vikao kwenye kata, tufanye vikao kwenye level nyingine. Mwaka jana tumeshinda uchaguzi, ni jukumu letu sisi wana CCM kuiongoza serikali, sawa sawa. Nyie ndio viongozi wa serikali. Kama Abdul ana jambo, lazima aje kuwaita mkutano mkuu ama halmashauri kuu, mkae naye, mzungumze naye, mpange naye mipango ya maendeleo kwa ajili ya kata ye. Kama hamji, Abdul si atafanya mwenyewe, baadaye mtakuja kulalamika, si ndio? Tushiriki kwenye vikao, tujitokeze. Tunajua watu tuna shughuli zetu, hali za maisha kidogo sasa zimekuwa, lakini lazima tupate nafasi ya kushiriki kwenye vikao. Tusikae tukangoja mwakani tulete fujo ya kugombea wakati siku zote hatukuoni. Sawa sawa jamani, tujitokeze. Na niwaambieni, nataka niwaambie, huwezi kuchaguliwa kuwa kiongozi kama huna sifa ya kuwa mwanachama hai na mwanachama mzuri. Kuna watu wanatutegea hapa sasa hivi, wanatutegea hatuwaoni, mwakani tunakuja kuwaona. Hatuwezi kuwapa nafasi wanachama wa aina hii, hatuwezi kuwapendekeza wanachama wa aina hii. Wanasema mla nawe unayekota naye kuni. Sisi tutaangalia wale ambao siku zote tunawaona kwenye tawi, tunamuona kwenye kata, tunamuona na makatibu hao wanawajua, wanatunza rekodi zetu. Sasa leo mwenzetu miaka miwili hatukuoni, mwakani kwenye uchaguzi unakuja unasema na mimi nataka uwenyekiti wa kata. Wa kutokea wapi? Umejifunza nini kutokea kwenye chama hiki? Kwa hivyo msije baadaye mkalalamika, tumekatwa. Jamani, wakati ni huu, tushiriki. Sawa sawa jamani, tumeelewana vizuri eh? Lakini lingine ambalo tumekuja kulisema ni swala la makundi. Mbweni hatujasikia sana, lakini kwenye baadhi ya kata kwenye wilaya yetu watu wameshaanza mchakato wa mwakani. Ndio katibu wangu mwenezi ama katibu alikuwa anasema tayari huko pilika zimeanza. Mimi nataka wenyekiti, na sio tu anataka, kutamani ni kitu cha kawaida, kila mtu angependa kutamani nafasi fulani, lakini tayari anaanzisha fujo, anatengeneza makundi. Na bahati mbaya huko sisi hatuzungumzi lugha sahihi, tunashambulia viongozi waliokuwa madarakani. Ndugu zangu, hawa watu tunawachagua wenyewe, na tukiwachagua tunategemea wakae kwa muda gani? Miaka 5, si ndio? Sasa leo mwaka huu si ndio mwaka wa 4? Huyu Kingazi mnamtengenezea watu labda, kwa nini msimsubiri mwakani? Sasa hili nalo tumesema tuje kulisema. Mbweni hatujasikia sana, tunaamini pako salama, watu mna ushirikiano mzuri. Kama yapo ni machache, kwa sababu kwenye kundi la Mamba na Kenge, lakini huwezi kusema kata ya Mbweni ni kata hatarishi kwa makundi. Lakini ziko kata tayari pilika ziko. Si jukumu letu sisi viongozi wenu wa wilaya kutetea waliokuwa madarakani. Na nataka nimwagize mwenyekiti ambaye sasa ni diwani, ukisikia mtu ameanza kampeni inayohatarisha uhai wa chama chetu, mwite kwenye vikao. Hatutaruhusu hiyo. Tukianza kuruhusu hiyo tunatengeneza fujo. Sijui kama mnanielewa wale walioanzisha makundi hawatanielewa, lakini lazima tuseme. Tunasema kwa sababu sisi tunahitaji umoja, na mnayo slogan hapa Mbweni nasema ndio tunachokitaka.
Sasa leo tukianza kuchokoana, tunatengeneza umoja, tunatengeneza upendo, tunatengeneza mshikamano. Wewe kama unataka uwenyekiti wa kata, vumilia. Mwakani tukitoa ratiba, anza kujiandaa. Sasa hivi hata ratiba yenyewe haijatoka, unakimbilia nini? Kwani Mbweni hatujashinda? Kwani viongozi si ndio hao waliosababisha chama kishinde? Si ndio hao wa matawi waliosababisha chama kishinde? Tuwape ushirikiano, watuongozi. Hatusemi tumekuja kuzuia watu wasigombee nafasi, hapana, lakini si wakati huu. Wakati wake ukifika, na sisi tutarudisha majina kutegemea yale ambayo nimeyasema: ushiriki wako, mapenzi yako kwa chama chako, ulipaji wako wa ada na vitu vingine. Lakini sasa ni mwiko kwa mwana CCM yoyote kuanza kampeni za uchaguzi wa mwakani. Na nataka niwaambie, uongozi bwana anapanga Mungu. Unaweza ukaomba sana mwakani usifike, au unaweza ukataka sana mwakani unakaribia tutake kwa kadiri, kila kitu tutake kwa kadiri, kwa wastani. Sijui kama naeleweka Mnanielewa vizuri tutulie. Kama Mungu amekuandikia, wala utumii nguvu. Mungu akikuandikia, utaona kila jambo wewe fanya kazi, chapa kazi. Chama kinakuona, viongozi wanakuona, si ndio jamani? CCM oyee! Lakini hili tunalisema pia kwa viongozi wetu ambao tumewapa madaraka. Kwenye baadhi ya maeneo viongozi ndio wenye shida. Viongozi ndio wanatengeneza makundi. Sisemi Mbweni, lakini nasema kwenye, mimi nafanya ziara ya wilaya. Haya ninayosema hapa kila kata nitasema. Kuna baadhi ya maeneo viongozi ndio wanakumbatia makundi kwamba huyu atanipigia kura mwakani. Unamwacha huyu ambaye unamjua ni mzuri, lakini kwa sababu tu unaona huyu ananikosoa kwenye vikao, unasema huyu hafai, nitamweka mtu wangu. Wakati naingia Mzee Madabida, nilikaa na mmoja wa wabunge wa Kinondoni, akaniambia, unajua mimi bwana nilimpa hela mwenyekiti wa wilaya milioni 15 aniwekee watu. Nikamwambia, unasemaje bwana? Niliweka watu wangu niwapiga kura za maoni. Nikamwambia, leo tukiwataka tunawapata. Sasa huwezi kuwapata. Sasa nikajiuliza, wale wajumbe wa mkutano mkuu wa wilaya tunawataka wawe viongozi wetu, si ndio? Hatuwapati kwa sababu bwana mkubwa kaweka majina tu. Yaani kule siku hiyo ya uchaguzi atamuita wewe Ambrose, wewe John, wewe sijui fulani, anawatoa anakokujua, wanakuja kumpigia kwa sababu kanipa hela mimi mwenyekiti wa wilaya, na mimi kwa ujinga wangu nikawapitisha. Sisi kwenye chama hiki hatutafanya hivyo. Hatuwezi kuchukua hela au kuwatamaa ili tuje kukivuruga chama hiki. Chama tumekikuta kikiwa salama, na sisi ni binadamu, tunakuja tunapita. Leo mimi nipo, mwakani naweza sio kiongozi, lakini nikabaki kuwa mwanachama. Si mzee wangu huyu mnamuona ametuongoza, amekuwa mjumbe wa NEC Dar es Salaam hii, amekuwa mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam hii. Leo tunaye kwa sababu alikiacha chama katika misingi imara, na sisi hatutakubali tukiache chama hiki kife mikononi mwetu, hatutakubali. Kwa mwenye sifa na sisi tutajua kwenye baadhi ya hayo maeneo ambayo viongozi wanapanga safu, tutajua, tutafuatilia zile kata ambazo tunazitilia shaka, tutafuatilia sana kujua nini kinaendelea. Unakuta katibu wa tawi anaweka majina yake ya ndugu zake, hao ndio wajumbe wa mashina. Tukiita mkutano hatuwapati, kawaweka ili waje kumchagua. Hatuwezi kukubali. Sasa tukitaka mashina lazima tuyaone. Tunasema tawi lina mashina 10, tuone mashina 10, tukafanya uchaguzi kwenye mashina, watu tuthibitishe wanachaguliwa
kwenye mashina. Sasa ukipata bahati mbaya kama waliochaguliwa sio wako, wewe ukikosa sio mbaya, chama si tumepata watu pale. Wewe katibu wa tawi si mmoja tu, unatuharibia mashina 10 kwa sababu ya tamaa yako ya madaraka. Kwa hiyo hilo naomba sana viongozi wangu na nyie, kama tunalifanya tusilifanye. Tuende, tukifika wakati uchaguzi wetu uwe huru, uwe haki, tuchague viongozi wenye uwezo wa kutuongoza chama hiki, wa kutuonyesha dira ya chama hiki. Unajua kuna wakati tunapita kwenye maeneo, juzi kwenda kwenye eneo moja, sasa unakuta mwenyekiti wa mtaa analalamika, katibu wa tawi analalamika, mwanachama wa kawaida analalamika. Sasa unajiuliza nani kiongozi katika hawa? Hapa nilikuwa nasikiliza hotuba, nilikuwa nasikiliza taarifa ya katibu pale, nikakaa kimya, nikawa msubiri Abdulu. Bahati nzuri alijiongeza mwenyewe. Kiongozi ndio anatakiwa awe vile. Zimesemwa changamoto, kaelekeza namna ya kuzitatua, si ndio? Hatuwezi kuwa na viongozi wetu tunalalamika tu. Sasa kama wote tunalalamika, Dr. Samia naye alalamike? Lazima tuonyeshe njia, tukatatue changamoto za wananchi. Sisi viongozi wa matawi, wananchi, wanachama wetu wanatuangalia sisi. Sisi tukisema hatujui, maana yake nini? Huyu mwanachama huyu tunampa sura gani? Sisi tunasema hatujui. Leo mimi nikiulizwa swali hapa niseme sijui. Hivi wengine naoongoza huko watafikiriana. Kwa hivyo lazima kiongozi ni yule ambaye anafuatilia, anatatua, anaelekeza. Ndio nilisema sisi baada ya kuwa tumeunda serikali, ndio tunaielekeza serikali nini na wapi pa kufanya ili kuondolea kero wananchi wetu. Sawa, tusiache viongozi sisi tunalalamika na wao wanalalamika. Sisi bahati nzuri tuna maeneo tunaweza tukasimama tukasema. Mwanachama wa kawaida hana maeneo hayo. Sisi tuna vikao, tuna kamati ya siasa, tuna halmashauri kuu, tuna mikutano yetu si mikuu. Mwanachama wa kawaida ama mwananchi wa kawaida, sababu yuko mwananchi kule, sio CCM, sio Chadema, hana chama chochote, lakini tunalo jukumu la kuhakikisha maendeleo yanamfikia. Tunaelewana Tunaelewana vizuri jamani? Kwa haya tulisema tuje kuyasema, tuwachukulie muda kidogo tuyaseme, kwa sababu ndio tunatengeneza mustakabali mzuri wa chama chetu. Lakini lingine liko swala la maadili. Sasa hivi tukitembea hapa kila mtu kambali, yaani unakuta mdogo hamheshimu mkubwa na mkubwa hamheshimu mdogo. Sio sawa. Katibu wa tawi lazima ujue wewe mamlaka yako ni ya juu yako ni ofisi ya kata, ndio? Hata kama umemzidi umri huyu kingazi, ndio kiongozi wako wa kata. Hata kama unahisi wewe CCM inazaliwa ulikuwepo ukaasisi, lakini kwa sasa kiongozi wako ni huyu, mpe heshima yake. Mpe heshima yake. Vice versa, na wewe lazima umheshimu mwanachama wako. Tukitengeneza kuheshimiana, hata migogoro kwenye maeneo yetu haitakuwa, na ustawi wa chama chetu utakuwa ni wa kiwango cha juu. Watu tunaweza kutofautiana, lakini hatutakiwi kudharauliana au kukashifiana. Tofauti za kimitazamo zipo, lakini tofauti za kimitazamo zisitupelekee tukadharauliana, kwa sababu sisi Mwenyezi Mungu ametuumba, kila mtu amempa akili. Kwa hiyo wote hatuwezi kuwaza kitu kimoja. Tunaweza tukaweka hii si bendera hii, rangi ya bendera hii ni kijani na njano, lakini kuna mwingine anaiona nyekundu. Sasa jukumu lako sio kumwambia wewe chizi nini, muelimishe bwana, hiki kitu unachosema mbona hii kiko hivi. Tukiwa na mijadala ya kujenga, tutakijenga chama chetu vizuri. Tusiwe watu wenye kukashifiana.
kwenye baadhi ya maeneo unakuta viongozi kwa viongozi wa CCM wana uhasama kuliko uhasama ambao tunao na Chadema. Sisi ndugu zangu, washindani wetu, wapinzani wetu ni vyama vile, sio sisi miongoni mwetu, kwa sababu sisi malengo na dhumuni la kuanzisha chama hiki ni moja, uwe unanipenda ama unipendi, lakini dhumuni la kuanzisha chama hiki linabaki kuwa, na tunabadilishana tu uongozi, leo atakuwa huyu, kesho atakuwa huyu, lakini wote tunahakikisha ibara ya 5 ya Chama cha Mapinduzi tunafanya nini? Tunaitekeleza. Kwa hiyo tukiheshimiana bila kujali umri wetu, tutatengeneza huo mnaita upendo, mshikamano na umoja, na kwa vyovyote tutasonga mbele, chama chetu kitasonga mbele. Hapa Mbweni mimi nimekuja sana, na ndio maana mnasema nyumbani kwangu, ni kweli. Hapa ni breathing point yangu mimi, nikipata shida huko nikija Mbweni hapa napumua vizuri kabisa. Tumeona mengi yamefanyika Mbweni kwa ushirikiano, tumeona mengi yanafanyika. Hii ofisi mfano mzuri ni ofisi imejengwa na nyie wenyewe hapa, na ni ofisi ya mfano. Mimi nasemaga hata kwenye vikao gani, nendeni Mbweni. Nikiwa kule mkoani nawaambia hebu nendeni Mbweni mkaone ofisi ambayo imejengwa na CCM wenyewe. Ni kwa sababu ya umoja, upendo na mshikamano wenu. Na mimi Mbweni naamini mko salama, kama yapo machache sana, lakini naamini Mbweni mmetulia. Lakini lazima tuseme, kwa sababu tusiposema likija likitokea tutakuja kujilaumu baadaye. Sawa sawa jamani? Kwa hiyo nimesema masuala ya maadili. Maadili ni kitu muhimu sana, na tusioneane haya. Mheshimiwa Diwani, katika vikao vyako tuzungumze pia masuala ya maadili. Watu sasa, wazee wangu washakumu, mtanisamehe, watu sasa tumegeuza mwanaume kwa mwanaume tunao. Si utamaduni wetu ule wa Tanzania, wala si utamaduni wetu wa Kiafrika. Lazima tukemee na tuanze majumbani kwetu. Tukemee tabia zinazotuvunjia utu wetu wa Kitanzania. Kwa hiyo nisema na swala la maadili iwe ni ajenda yetu maalum kwenye vikao vyetu. Tukumbushane kila tunapokutana, maadili. Sawa sawa jamani? Tunaelewana? Mbweni oye! Tunakaribia mwisho. Naona watu wametoka sana. Mwenyekiti, si ndio jamani? Sasa wakati wa taarifa ya katibu pale, yako mambo yalitolewa ufafanuzi na Mheshimiwa Diwani. Lakini liko jambo lile la Mbweni Bunju. Nimeshiriki vikao kadhaa na mimi nikiwa mwenyekiti wa wilaya. Wakati ule Abdul ukiwa bado mwenyekiti wangu. Tumeshiriki vikao kadhaa. Nafikiri sasa tutengeneze mkakati wa kumaliza mgogoro. Na mwaka huu uwe ni mwaka wa kumaliza ule mgogoro, kwa sababu mwakani tukiingia hatutaumaliza. Mwakani wanasema kila mtu anajitarazia nafsi yake, si ndio? Mwaka huu tutengeneze namna, tuandae vikao, na mimi nitazungumza na DC ikiwezekana na RC, ili tuje kutengeneza mazingira ya kumaliza ule mgogoro, ili pande mbili za Bunju na Mbweni tuishi vizuri. Nimeshiriki mara 2 mara 3, lakini ulikuwa unaona kabisa utashi wa viongozi wa kumaliza mgogoro ule haukuwepo. Na sisi kwenye chama mara nyingi tunawategemea sana viongozi wetu wa serikali. Sasa mipaka hii ndio wao ndio inawahusu sana. Sasa kwa Abdul umekuwa diwani, tutazungumza na diwani mwenzio, lakini tutakaa na mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa ili tuje kutatua mgogoro ule haraka kwa maslahi mapana ya watu. Lingine limesemwa mambo ya shule, limeshasemwa hilo na sitaki kulirudia tena. Lakini swali lingine ambalo tumelipokea hapa ni la bandari. Bandari na mimi nimekuja sana pia. Kwa wale msiojua, Abdul ameniita sana na nimekuja sana. Kuna wakati ilifungiwa kabisa na Bigi huyu ni mdogo wangu. Hakuja kuninyanyua kabisa nyumbani. Bwana twende. Siku moja nimekuja na kanzu, nikaondoka kanzu imechafuka.
Nimeamka mimi sina ratiba ya huku, ilikuwa Ijumaa. Bigi kaja nyumbani pale na gari yake akasema tukatembee Mbweni. Kumbe amezungumza na rafiki yake Abdul. Mimi nikaacha gari yangu nikaja, tunakuja Mbweni, tunakwenda bandarini pale. Mwenyekiti hapa hivi, basi zote tukakuta wale watatu, palifungwa wakati ule. Tulipiga kelele kidogo, tukaja na DC tukamleta, pakafunguliwa. Hili lingine kwamba watu wa Mbweni hawafaidiki ndio nimelisikia leo. Na hatuwezi kuwa, wanasema Waswahili, ukichinja kuku lazima damu ikurukie, si ndio? Kwa hiyo wana Mbweni lazima tufaidike na mradi ule wa bandari kwa sababu si uko kwetu. Ndio. Sasa wafaidike watu wa Mabwepande au watu wa Kunduchi, sisi wa Mbweni tusifaidike? Haiwezekani. Kwa hili nalo diwani tulifanyie kazi kwa ukaribu. Naamini tutafanikiwa tu. Tukienda kama tulivyokuwa tunaenda wakati ule, tutafanikiwa. Ili tuondoe wakina mzee Kitwana, sasa vijana wao wakipata na wao ndio wanawapelekea chakula. Akisia tuwaletee wazee. Kwa hiyo lazima tuhakikishe vijana wao wanapata manufaa kupitia bandari ambayo ipo kwao. Umezungumzia katibu pia swala la mgawanyo wa mashina. Mgawanyo wa mashina, chama chetu kina utaratibu wake. Na mimi niseme nimelipokea. Ni kama mgawanyo wa matawi. Mimi ningependa, kuna baadhi ya maeneo ningependa kabisa kama ingekuwa ni mamlaka yangu, ningependa tuyagawanye. Liko eneo kwenye wilaya yetu ya Kinondoni, kuna shina lina wanachama 900. Sasa wanachama 900 si ni tawi hilo tena, tawi kubwa. Kwa hiyo kilio chenu Mbweni kwenye wilaya yetu ya Kinondoni, hususan jimbo hili la Kawe, linagusa maeneo mengi sana. Kwa hiyo na lenyewe tunalichukua kwa uzito wake. Baada ya ziara hii tutakaa na wenzetu tuwaambie tuliyoyaona kwenye ziara, yale ambayo yanaenda serikalini tutayapeleka, na yale ambayo yanaangukia kwenye chama tutatoa msukumo kwenye chama ili warekebishe hayo. Kwa sababu ukiona hivyo, ukiona limeandikiwa muktasari, maana yake katibu anajua pale ufanisi unakosekana kwa sababu ya kitu hicho. Sasa shina la wanachama 900 lina mjumbe mmoja, unategemea kuna ufanisi hapo? Anafanyaje vikao? Kwa hili nalo tumesema tutalichukua. Michango mashuleni pia, makaburi najua katibu mwenye diwani utalifanyia kazi. Makaburi kule Malindi, si ndio? Ila diwani wala halimshindi. Na ndio maana tulimchagua Abdul, tunajua anaweza kusimamia hilo na likawa sawa. Kwa hiyo mheshimiwa diwani, hili wakati mwingine tulilete kwenye kikao. Si tuna vikao vyetu vile vya utekelezaji wa ilani, umeshafanya? Bado mapema, ilikuwa miezi 6 yenyewe ndio imepita juzi tu. Siku moja mimi nakuamini Abdul, siku moja waite. Sasa tukifanya lile tunaweza tukafanya na lile ambalo umelisema. Tukaja tukapiga mpunga hapa, si ndio? Tunawapa ilani, tunazungumza nao, basi mambo yanaendelea. Wana CCM wanahitaji kujua serikali yao inafanya nini. Wana CCM wanahitaji kujua kero zinatatuliwaje. Tuwanyime ajenda wapinzani wetu kwa kutatua kero zetu. Kuna wakati hapa Mbweni kweli kilikuwa ni kitovu cha upinzani, na mzee wangu Kitwana anafahamu. Palikuwa na shida. Yaani kumtafuta diwani hapa ilikuwa tia maji, lazima tufanye tuungeunge, si ndio? Lakini sasa mambo shwari kabisa kama mgongo wa ngisi. Kwa hiyo tuendelee kama hivyo tulivyo, tuendelee kujipanga vizuri, na mimi naamini Abdul atatufikisha salama tunapokuhitaji, kwa kushirikiana na mbunge wake, lakini pia kwa kushirikiana na rais wetu. Basi mambo yataendelea kuwa mazuri na CCM yetu itaendelea kung'ara. Nani kama CCM? Nani kama Dr. Samia?
Anaambia ni saa 11:30, tusije tukala chakula cha mchana ikawa cha jioni. Nawashukuruni, asanteni sana kwa kunisikiliza. Nimekuja kusema